ndaka link. Kauliza sasa wewe, governor. Mm. Ana passport? Mm-hmm. Passport ana passport. Inabidi atafute passport kwanza. Elewa? Sasa unajua hii kitu sasa kama ya governor. Unajua ni hili kama president. President ya governor. Ndaka mtu mnyako na network. Mwambia napite kura, I will not mind. Aje uchinga mingi. Sikile unajua tulianguka juu ya uchinga tu. Uchinga tu, lazima tulianguka juu ya uchinga. Na kwa kwako, BuZeki unajua kitu yenye iliharibu hela last time. Ni kuongea excess. Na kujisifu. Sifu. Mwakisifu ni kengo la watu. Waje mambo yako. Aje sisifu, anasema.
Ah, mimi amoya Kenya. Lakini leo acha masema. Eh, mimi nasema siku ile hiyo ndio hata ilikata makura zingine. Lakini ni kweli si huyu jamaa ako na network. Ako na network katika Dubai. Mtu ana travel Dubai after every 2 weeks ana to Dubai. Eh, si ako na biashara tu. Sasa naweza ongea na wale watu walete investors hapo. Atoke mtu afile hapo. Kwanza kwa biashara ndio tunataka. Tunataka. Mnasema atalio. Hapo tufanyie kazi. Kwa sababu anatokea kwa right kwa mwenye anataka. Nani? Mtu apo right kwa mwenye. Ah, waje kuzungumza vitu vingine ndio ndio ya family mtu achana nayo. Sio ndio watu walianza kujinga hiyo asiidi. Mimi hata nikitaka niwe mkamba leo nao. Ni personal. Hiyo ni politics. Hiyo ni politics ndio aishikani. Eh. Wale ya bibi wa mtu watakuwa kukulisha tena lakini ground kwa reserves kwile ilikuwa issue ilikuwa jinga propaganda na zile kata kura katika siasa kama ile story ile story ilianza ya mdama mdama na bibi yake hiyo story ikwenda mbali hiyo chini sana hiyo yani ni propaganda ni pro hiyo ni kutumika kama haya si unasikia juzi kutembea mkasema tangu alipigwa na bibi haikwenda mbali lakini alisema juzi uko free kuoa kwenye unataka ndio bibi ya siyo jamaa wote hao ukianza kwenda bibi ya mtu na by the way nani anajua ni wapi si mama yangu ndio anajua kama nini mama ndiye anajua huyu kijana ni wapi bibi ndio anajua BuZeki sasa si mpaka nini ishe nini mpaka nomination anangojea hadi sasa tunafanya strategy kwa input lakini sasa akuja jelele makichukua BuZeki ataenda naye anaye sio kwenda sio wakatani like yote jamaa sema chakwenda mtu mwingine sileta mtu Dio akasema uweze jua huyu mjamaa anaweza kuliwa na kuzo mboki angalia kuzo unajua sahihi na huyu acha kuliwa na hakuna vile tarudisha kama chalili amekuwa kama na wewe mtu kama chalili msahihi amewekewa allocation nyingi sana project ya mandako sijui nini yani vitu mingi.